My name is Dean Peterson. I'm 31 years old and I'm the director of Mondul Coffee Estates. I've been working here for 6 years now. Jina langu naitwa Amarin Laswai. Nimezaliwa mkoa wa Kilimanjaro. Nina miaka 53. Nimefanya kazi kwa Mondul Coffee Estate kwa tangu mwaka 1987 na mwaka 2012 nilipandishwa cheo na kuwa estate manager mpaka sasa. The long-term goals of Mondul Coffee Estate are firstly to produce high quality specialty Arabica coffee. Secondly would be to produce high quantities of this coffee without jeopardizing the quality. And thirdly would be to produce this coffee in a sustainable manner that every kilo of coffee we produce today is not going to jeopardize a kilo of coffee that is produced in the next generation. Naona mahusiano kati ya Mondul Coffee Estate ambayo tunashughulika na shamba ya nyuki kwa ajili ya biashara na ViCAFE. Tunaona uhusiano ni mzuri kwa sababu sasa hivi tumeanzisha kilimo hai, organic cultivation, na hiyo tumeona kwamba ni faida kubwa kwa shamba. Baada kwa kipindi cha miaka minne ambayo tumekuwa na nyinyi, tumeona shamba nyuki imeendelea kuimprove na kufanya mazao mazuri na bila kutumia viuatilifu. Now we need to remove this one. Yeah. Now we need to remove remove this one. Yeah. Okay. Jina lako unaitwa nani? Esther Ndoto. Esther Ndoto. Naam, Esther Ndoto, wewe kazi yako ni ipi? Kazi yangu ni kuchoma kahawa kwenye kampuni ya Mondul. Tangu umeanza kufanya kazi una muda gani ukikuwa kufanya kazi ya kuchoma kahawa? Mingi. Nimeanza kufanya kazi 87. Manufaa gani katika hiyo kazi ya kuchoma kahawa? Ina manufaa mengi sana. Nimesomesha. Ndio. Nimenunua mbuzi. Ndio. Nimenunua na kuku pia. Ndio. Na chakula cha watoto. Okay, vizuri. Na huku nyumbani unajishughulisha na nini nyumbani baada ya kutoka kazini? Najishughulisha na kilimo, biashara na ufugaji. Okay, vizuri. Asante na ushukuru na kazi. Leo umepata debe ngapi? Umechukua debe ngapi? Nimechuma 2 leo kama. Debe 2. Ndio. Bei kahawa or coffee. That is makande. Very good. Naweza pata kijiko kidogo nikaonja kidogo na kijiko. Kama unatuambia unafuga mbuzi na ng'ombe. Unaweza kutupeleka wapi mbuzi wanapokaa? Kwa sababu kupitia hapa kwako nakumbuka tunajua kununua mbolea. Na hii mbolea tunapeleka shambani kwa ajili ya kahawa. Na tunatunza hiyo kahawa. Kwa mfano hapa tuna shamba inaitwa shamba nyuki ambapo tunaweka hiyo mbolea. Je, unaweza kunipeleka mahali hapo nikaona hiyo mbolea ya mbuzi nikaiona? Ndio. Asante. No. We've also been vermicomposting the coffee pulp right now,
using the decomposed coffee pulp directly within the fields to assist with fertilizing and increasing organic material, as well as collecting the vermicomposting sludge, straining it and using it as a foliar fertilizer. So there's many different ways that we're looking at, moving away from the conventional chemicals and very high input way of growing coffee and looking at alternate ways. The way I would describe the relationship that Mondul Coffee Estate has with ViCAFE, it is a very niche relationship. ViCAFE takes all the coffee from one specific field. This field is called Gnocchi field. It is a field that is 13 hectares large, and we're growing bourbon variety on this field. Together with ViCAFE, we have established the way that we're going to produce this coffee in a sustainable manner. No use of glyphosate, the use of hand weeding. We promote intercropping within this field. We are trying to reduce as much chemical exposure as possible. For example, we're spraying only our organic pesticide on this field. We're also looking at creating a full microclimate on the farm. The goal is to have it like the forest on Monduli Mountain is continuing throughout the entire farm. Currently on the northern side of Mondul right now, we do have quite some shade trees and alley trees, but on the southern part we're still trying to establish all of these shade trees. So we want to create a mature forest throughout the entire farm, have shade grown coffee, have trees throughout the alleys to help with wind exposure and to overall reduce evapotranspiration throughout the farm. Ninachokiona kwamba kwa kilimo ambacho tunacho saizi cha nyuki cha organic, tunaona itakuwa na faida kwa wafanyakazi kwa mbele, kwa sababu tayari hata madhara ambayo yatokana na viuatilifu nadhani pia kwa wafanyakazi hata kuwa navyo, na pia tunachokiona kikubwa zaidi ni namna pia mwaka huu mlivyoweza kulipa, tumeweza kulipa pesa zaidi kwa wafanyakazi ambao walichuma shamba nyuki. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja tunavyoendelea mbele tutakuwa na faida kubwa kwa wafanyakazi pamoja na kampuni kupitia shamba nyuki na ViCAFE. Wir sind hier heute auf Mondul, wo unser Kaffee verarbeitet wird für ViCAFE. Der Kaffee stammt vom Gnocchi-Feld und die Reise von dem Kaffee hat rund vor 48 Stunden angefangen.
Nach der Ernte von den verschiedenen Kaffee-Cherries, von den Kaffeebohnen, ist in einem ersten Schritt das Fruchtfleisch entfernt worden. Und man hat mal eine erste Qualitätssortierung vorgenommen, um zu schauen, wo hat es Defekte etc. Die guten Bohnen sind anschliessend in einen Fermentationstank gekommen und sind dort für rund 48 Stunden fermentiert worden. Beim Fermentationsprozess werden die einzelnen Zucker abgebrochen, sodass anschliessend der Kaffee gewaschen wird. Zum sicherstellen, dass man den Zeitpunkt richtig trifft, hat die Person, die für den Fermentationsprozess zuständig ist, einerseits den Kaffee in die Hand genommen und hat ihn so verrieben. Und wenn es so ein großes Geräusch gibt, fast wie Kieselsteine auf einem Bachbett, dann weiss er, dass der Kaffee ready ist für die Weiterverarbeitung. Plus hat er noch den Brixgehalt, also den Zuckergehalt vom Kaffee gemessen, um eine Bestätigung zu haben für seine Vermutung. Jetzt, was ihr da im Hintergrund sehen, ist der sogenannte Washing-Prozess. Bei diesem Prozess werden die verbleibenden Zucker vom Kaffee, vom Parchment, abgewaschen, indem dass sie konstant rhythmisch bewegt werden, sodass möglichst viel Energie auf die Bohnen wirkt und so der Zucker wegkommt. Das ist die eine Funktion. Die andere Funktion ist, dass man zum ersten Mal wirklich eine Qualitätsklassifikation macht von diesen Bohnen, indem dass die sehr schweren, dichten Bohnen weiter oben im Kanal liegen bleiben, während die leichten Bohnen viel lockerer mit dem Wasser mitgeschwemmt werden bis ans Ende des Kanals. So entstehen verschiedene Qualitäten. Die schwersten Bohnen nennt man dann P1, P1, dann gibt es P2 und es gibt P3. Wir bei ViCAFE sind mega Fan von sehr, sehr dichten Bohnen, weil wir glauben, dass das einen sehr positiven Effekt hat auf die Tassenqualität am Schluss. Und entsprechend konzentrieren wir nachher uns auf die P1, P1-Qualitäten. Nach dem Waschen kommen alle Kaffees von das sogenannte Parchment auf afrikanische Drybaths, wo sie rund für 2 bis 3 Wochen auf 10,5% abgetrocknet werden, bevor es dann weg von der Farm geht, Richtung Trockenmühle in Moshi. Kuna bonanza ambazo zinafanyika sehemu mbalimbali kama ya utalii, tunashiriki kama Mondul Coffee Estate, na pia imetusaidia kuwaweka vijana kuwa na nguvu na hari ya kufanya kazi na kuweka pia vijana pamoja na kupenda kufanya kazi kupitia michezo. Kwa hiyo tunasema Mondul ni kazi na baada ya kazi ni michezo. So we are making our own organic pesticide, and we experimented quite a bit to figure out the perfect ratios and what to use to get that pesticide working. So we're currently have 3 ingredients. We're using neem tree, we're using fish bean tree or Trefosia, and we're using hot chili peppers. All of these are then crushed and mixed together and then put in a mixed with the vermicompost or water for them to brew and ferment. After this, we strain it out and it's sprayed directly on the coffee trees to fight various pests on the trees, from green scale to antestia to mealybug to thrips.
we've seen it's been a very, I would say, a broad spectrum insecticide that works for all pests that we see on the coffee fields. On Mondul, we're constantly looking at innovative ways of managing the agronomy side of coffee. Kwa shamba kama Mondul Coffee Estate hekta 266 kwa miaka 10 ijayo mbele, ni shida ya hali ya hewa ambayo kila mwaka hali ya mvua inabadilika kutokuja kwa wakati, na kila mwaka inazidi kupungua. Kwa mfano, mwaka 1919 tulipata milimita 900, lakini kadri tunavyozidi kwenda mbele hali ya mvua inazidi kupungua, na ukiangalia hali ya kahawa inahitaji karibu milimita 1200 za mvua. Mondul is primarily a rain-fed farm, so years of drought will have adverse effects on the coffee farm and all the coffee trees. Mimi naitwa Mesiaki Petro, ni mfanyakazi wa Mondul Coffee Estate na miaka 28, na sasa hivi nimeshafanya kazi miaka 4 kuanzia mwaka 2017, na nafurahia kazi yangu. Na pia kutoka hapa paka shamba la Mondul Coffee paka hapa ni kilomita 3.5, na hapa tuko usawa bahari ni 2008 altitude from the sea level. Lakini pia tuna changamoto ya tembo. Tembo wamekuwa mara kwa mara wanavunja pipe zetu, lakini tunajitahidi kushirikiana na kampuni pamoja na wanakijiji. Tunafanya kushirikiana na kukarabati uharibifu unaojitokeza. Ilivyo sasa, kwa sasa hivi kwa lisali moja tunapata lita 12,000 kwa lisali moja. Lakini wakati wa mvua tunapata lita 25,000 kwa lisali moja. Kwa hiyo pia kuna changamoto, lakini tunajitahidi, maana tunajua kwamba kampuni yetu inahitaji maji mengi kwa ajili ya kuosha kahawa, kwa ajili ya kumwagilia, na kwa ajili ya wanakijiji kunywa maji, na kwa ajili pia wafanyakazi wanaoishi ndani ya kempu pia wanahitaji maji ya kunywa. Kwa hiyo pia ni maji mengi yanahitajika, lakini bado haya maji yaliyopo kidogo tunajitahidi kutumia katika kiwango ambacho kinahitajika. Kitu muhimu sana nachokiona kubadilika kwa Mondul, kwanza ni moja kwamba ni kuhakikisha kwamba tunazalisha kwa wingi na kwa ubora wa kahawa zetu, kuhakikisha kwamba kupitia nyuki na ViCAFE ambaye imetuletea kwamba kilimo cha organic, tunajaribu kufanya import angalau shamba zima la Mondul Coffee tufanye organic coffee. Nao tumeanza mipango hiyo, tumeanza zaidi sasa hivi kujaribu kuweka ditches pamoja na kuweka mulching na hiyo kupanda miti. Hiyo yote ni nguvu ambayo tunatia kwa ajili kuhakikisha kwamba shamba linasonga mbele na wafanyakazi pia kupata faida.